twin ni Muislamu. Only in Marsabit County. Na kwa hivyo ile maneno yote tunafaa kujifunza, mtatupea note kukubwa sana tukikuja Marsabit, tujifunze kutoka kwenu. Maneno ya kukaa kama Kenya moja, kama watu wako na taratibu na watapendana bila misiki yeyote. Bishop, mimi pia nataka nishukuru sana kanisa hapa Marsabit kwa ujumla na Kenya yote. Ukiangalia hapa Marsabit na Northern Kenya yote, maendeleo mengi ya kupeleka Kenya mbele imeletwa na kanisa. Ukiangalia watu wengi wamesoma hapa Marsabit, hata hawa wote viongozi wako hapa, kanisa imetakia sana Marsabit kwenda mbele, ama dini imetakia sana maneno ya development ya Marsabit na Northern Kenya. Ma shule mingi iko associated na kanisa. Watu wengi wamesoma mpaka na scholarships, wameonyeshwa njia na kanisa. Maneno ya hospitali na afya mumetakia sana pia kama kanisa. On behalf ya hawa viongozi wote, Bishop, tunawatorea kofia kama viongozi wetu wa kanisa. Na sisi tunaendelea kuwashikilia in all the institutions that are faith-based and supported by our institutions of our religious institutions. We will continue to support you kama viongozi, kama serikali. Ile kazi mnafanya ni mingi sana hata kwa nchi. Machache tu ya maneno ya maendeleo. Nimekuja hapa Marsabit, nikakuja public participation mambo ya budget last year. Nimeenda Mount Kulang, nimeenda kule Loyangaleani, nimeenda Kor, nimeenda Moyale, Sororo, nimeenda pahali kwiki, hata Ire nimefika. Hata Nogogoro nimefika. Na nikatazama nikaona mambo mengi ambayo tunahitaji tufanye hapa Marsabit tukiongozwa na rais wetu. Na yale yote viongozi wamesema wako na haki. Mheshimiwa Naomi wako, I want to assure you on behalf of our president, akifanya maneno ya maji, one of the dams that are big iko hapa Marsabit County. Ya kusaidia maneno ya maji ya kunywa na pia maji ya kulima. Na hayo unajua sisi rais ametueleza. Pia nataka niwaeleze hii siku tulikuja hapa public participation ya budget. Governor wetu pamoja na viongozi wetu wakauliza hii KMTC iko hapa Marsabit, kwa sababu serikali ya county imefanya juhudi sana. Wakauliza pia tushikilie kama national government. And I want to assure watu wa Marsabit, kama county yangu ya Marsabit, tuliweka 50 million na imetoka ya KMTC. Tumeweka pesa katika barabara zile zinasukua sana, iko karibu kutoka. Ilikuwa imechelewa kidogo serikali ikitafuta fedha. Pia maneno ya stima. Maneno ya stima tumepeana pesa, agarao haitoshi, lakini hiyo kidogo inaanza kufanya kazi. Hata najua mheshimiwa Rekutona, najua pahali kama Mount Kulal, pahali watu wanaona stima iko kule chini ya wind power, sasa watapata stima kwa sababu ya national government. Hii miradi yote ambayo imekwama hapo awali, haijakwama kwa sababu hatutaki ikamilike. Hapo mbeleni Kenya ilifanya maneno ikakuwa tuli overestimate nguvu yetu kama nchi na tuka overcommit pesa ya nchi. Vile nchi ya Kenya ilifanya ni hivi. Wewe uko na ploti pale Moyale, uko na ploti hapa, ploti ya shamba. Najua mimi kwetu tunatoka ploti, unaelewa ni shamba eh. Pale Marsabit, hapa Marsabit uko na ploti ya shamba. Loyangaleani uko na ploti. Uko na ploti pale Moyale. Sasa wewe kama binadamu unachukua loan hapa Marsabit, unaanza kujenga. Lakini pesa haitoshi. Unakumbuka hata uko na ploti county jirani pale Isiolo, unaanza kujenga. Pole pole unaanza hii kosi moja, hii gine two courses, hii gine three courses.
Hata ukijenga nyumba kosi tatu, hawezi leta mtu wakodisha ya ingie. Sasa Kenya tulichukua maloans, tukaanza miradi mingi. Sasa tumesema, instead ya kujenga proti ya Moyale, na ya Isiolo, na ya hapa Marsabit zote, kwanza tukamilishe proti ya Marsabit, ianze kuchukua rent, tujenge ya Moyale, ikiisha, tunaenda ile ya Isiolo. Na ndio maana unaona sasa, tuko na utaratibu ya kumaliza zile miradi ambayo imekwama kwa sababu nchi ya Kenya. Tulichukua loans mingi, tukaanza project mingi, na sasa hizo projects ikafika pahali wenye kutukopesha pesa wanaitisha pesa yao. So mkiona inachelewa, inachelewa Kenya mzima kwa sababu tunataka, tunachukua kidogo, tunakamilisha. Na kwa hayo miradi, nataka pia ni wakonfirmie kama wadosi wetu wa hapa Marsabit. Hii stadium, nataka ni I give you assurance. Hii stadium ya Marsabit, tutakamilisha. Hiyo nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, nikiongea kwa niaba ya president ambaye amenipea kazi. Hiyo najua tuko na mpango, na mtaona hivi karibuni, contractor amerudi, ndio tukamilisha hii stadium, ianze kutumika kwa maneno ya promotion ya sports hapa Marsabit County. Kuna mambo mengi tunafanya, nitaguzia machache. Ya kwanza, tukiongozwa na president wetu, ametueleza for Kenya kuenda mbele ni hawa watu wote ambao ni wako shuleni, kila mtu apate nafasi ya kusoma. Na akatueleza tukitengeneza budget, ile pesa ya juu zaidi tunawekea maneno ya education. Katika bajeti ya kama 4 trillion ile tuko karibu kuanza kutengeneza, bilioni 700 tunaweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Na tumepea TSC katika ile mwaka ya serikali inaanza Julai, tumepea Teacher Service Commission an extra 26 billion shillings. Na tukawaeleza wafanya jambo mbili. Jambo ya kwanza, interns wetu wale wako katika JSS, tumewaeleza wale walichukuliwa pale Beleni ambao ni 26,000, ile mwaka inaanza Julai, TSC wawapatie kazi ile inaitwa permanent and pensionable. Jambo la pili, TSC tumewaeleza wafanya hii mwaka inaanza Julai, lazima recruit walimu wengine 20,000 so that we continue to bridge the gap of learner and teacher ratio. Na katika hiyo maneno ya elimu, tumeweka pesa katika TVET mpaka ya capitation. Ndio wale wanaenda kosi ya ufundi ama kosi ya mkono, practical courses katika our TVET, wasikuwa na itisho wa karo ya juu sana. Tumeweka pesa katika higher education, maneno ya health. Hayo yote tunafanya kwa sababu for Marsabit kwenda mbele na Kenya kwenda mbele, elimu inachangia kwa pakubwa sana. Jambo lingine ni maneno ya education. Tumesema maneno ya elimu, maneno ya agriculture, na hapa uchumi ya tumbo inaleta shida. Hakuna uongozi iko hapo. Na ndio maana tunaweka hata kwa hiyo budget pesa ya fertilizer ya kutosha ya all seasons, na ile kitu kidogo imepatikana hapo Beleni ya maneno ya fertilizer na wasua haitakuwa. Kazi yetu tumeweka pesa, na hiyo pesa tuta ya kununua fertilizer in all the seasons ahead mpaka tufanye the other financial year. Pia katika Kenya tumeona tunaagiza bidhaa mingi kutoka nje. Na katika zile bidhaa tunaagiza mingi, bidhaa ya pili, ukiondoa mafuta Kenya, mafuta ya gari na ile industrial, the second highest import in our country ni kitu inaitwa edible oils. Mafuta ya kupikia Kenya inagharamia Kenya over 100 to 150 billion every year. Tumesema tutafanya kitu inaitwa import substitution. Badala ya kuagiza hizo bidhaa kutoka nje, tunapea wakulima wetu mbegu ya sunflower, mbegu ya canola na mbegu ya mimea ile inatoa edible oils. Ndio hiyo bilioni 100 tunapeleka nje ipewe wakulima wa Kenya, maneno yao ikue sawa sawa.
So kuna jambo miki ambayo tukiongozwa na rais tunafanya. Maneno ya afya, mnajua tuko na mfumo mpya, tuko na mfumo wa housing project ya kuleta kazi katika vijana wa Kenya, na ni kazi ya kudumu, na pia kuleta multiplier katika economy yetu. Na hayo mambo yote tunafanya kwa kutafuta namna ya kutengeneza uchumi. Na najua nini kama wadosi wetu, mnaona uchumi inaenda vizuri kiasi. Unga imeshuka bei, mafuta inashuka bei, dola sasa shilingi ya Kenya inapata nguvu, na hayo ni kwa sababu ya uongozi bora wa rais wetu. Nikimaliza, vile gavana wetu wamesema, tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Amekumbuka nchi yetu na ulimwengu yote kwa mvua. Na mvua ni baraka. Na in this situation ambayo Mungu anatupea mvua, nauliza Wakenya wote kwenye wako, tuchukue hii muda ya mvua kubwa kupanda miti pahali popote Kenya tunaweza panda mti. Tuko na goal ya kupanda miti bilioni 15 Kenya. Mimi nauliza Wakenya wote, ukipata pahali haina mti unapanda, kwa sababu hii mvua itatusaidia kwa hiyo namna tukienda mbele maneno ya climate change. Lakini pia kwa hiyo nataka nichukue hii fursa pia nitoe rabirabi zangu na ya viongozi wengine wetu ambao tuko nao hapa kwa familia za Wakenya na pia wa region yetu ya East Africa ambao wamepoteza dada zao na kaka zao katika maafriko. Tumeona Kenya tumepoteza wenzetu wengi pale Tanzania, wamepoteza madugu zetu na kaka zetu na dada zetu wengi. Tunawatolea rabirabi hizo familia zote. Na pia nauliza Wakenya wote, pahali popote mtu anaweza jikinga katika tafadhali tufanye hayo. Kama mko katika gari na mnaona ile mnapita ni mto, hata kama ilikuwa hapo awali barabara imekuwa mto kwa sababu ya maji mengi, afadhali tunahairisha safari. Kwa sababu afadhali uchelewe kwa safari siku mbili, lakini upate nafasi ya kwenda hiyo safari siku nyingine. Na tuliweza kuona, najua wengi wetu tumetazama pahali kwingi kwa sababu ya hali ambayo iko, saa zingine tunajipata kwa ajali na hatari. Kwa sababu pahali popote tunaenda jikinga, afadhali yairisha safari, tugoje, tuende wakati inafaa. But in all that, I want also to assure the Kenyan people, kama chairman wa budget, ya kwamba tumeambia vitengo zote za serikali, kuna pesa ya kutosha tumeweka katika budget, maneno ya emergencies. Na kama hiyo pesa haitoshi, sheria ya Kenya iko na article, inaitwa article 223, ambayo inaweza tumia pesa ya umma. I want to assure the treasury and all the department involved, please, if it is the resources that will save the Kenyan people, if it is the resources that will help us tupatie wa Kenya nafuu kwenye tunafaa tufikisha chakula na non-food items. Na kama hakuna pesa katika bajeti, kama chairman wa budget na wauliza kwa heshima, nyinyi tumieni hiyo pesa, mutareta baadaye pale bunge, tupige sahihi kama wa Kenya bado wako sawa. And because that is the constitution of Kenya, the Kenyan government or executive can always use article 223. If there is no enough resources for emergency, please continue to save the Kenyan people lives, continue to provide them with food and non-food items. Even if there is no budget, please spend. You can bring letter for parliament to approve, because our law gives that kind of leeway. Na hayo mengi, mimi nawashukuru sana. Na nawashukuru sana hata kwa kunipea jina. Ropa, ropi yote, mimi sasa niko sawa. Lakini kama nanitafutie kashamba, pia mimi nikuwe mwenyeji. Nitafutie kashamba pahali popote. Kinipeleka Sororo, niko sawa. Ukinileta Marsabit, niko sawa. Ukinipeleka Laisamis, niko sawa. Hata ukinipeleka Nomodoro, niko sawa. Hapa natuko kanisani wa teni wa nani. Kuna mambo ingine wanasema hapa, lakini nimekataa. Kwa sababu mimi ni mtu mzuri. So, mimi nashukuru sana, na mimi sitaki kutoka hapa.
nataka tuanze immediately kazi ambayo ilituleta maneno ya harapi. Na mkiniruhusu, microphone ndio tuende haraka. Na sasa mtanituma kwa salamu nisaidie mimi rais wetu. Unapenda rais wetu? Nimwambia atembee.